Munyakirugu se committee chivesa se baraza ya chigavana ojubo igoro magavana buye county ya Kakamega Benandez baraza wano nigaganiria serikali kwangu yaso kutuma chivesa kusia se chi county kolegana na baraza nigagoteva serikali chi county nigo gose serikali enene wetra se kigancha chivesa nigo kebwate chivesa chi county chirange chibilioni emerongo kyanda chimiti nye tato chitanya kubwatu kwa wikabono egen tokia le mairie obokorali asichi county ao ao yaganirie okwangu iwa gutumo gwichibesecho egera bagavana banyale kwa bawikira ne magenderera lya ganirie asichi county. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha mipango na uchumi from the COG Council of Governors ningependa kuomba mheshimiwa ambaye ni CPA Mbadi waziri wa National Treasury ya kwamba tangu mwezi wa saba, mwezi wa nane na sasa ni mwezi wa tisa hatujapata pesa kutoka kwa national government. Contractors wetu wanaumia, hawajalipwa, suppliers wetu wanaumia, hawajalipwa. Hata tuko na majukumu mengi ambayo imadhirika because of lack of funds. So I want to urge the National Treasury to expedite the release of 90 billion Kenya shillings